Texts. Hey, Fred. What are you up to? Nothing. Just chilling. Okay, wait. Is that soda? Yeah, it's soda. One hand? Yes, definitely. I want some. Okay. Do you have a glass? Yes. Okay, just tilt your laptop. Okay. Wow. Yes, very enough. Yeah, no problem. Sir, see you next time. I think we have this order. Hello guys, welcome to Life Flow. My name is Manu. Yes, and so introduce yourself. I'm Eunice Nakio. From Scripture Union. Yes, from Scripture Union. So, your story when you mesema hapo chini. My first time approaching a lady, see Eunice. Eunice drop, but yeah, now best story. It's a story time. Today's a story time. And so because I'm now a story, nataka niwape na pay Eunice story ni tuape aga ni mbia. And so Eunice, my first time to approach you. Sasa, it is around 7 years ago. Wow. We approached you mara kwanza. And so how it happened is that we were from Blue. So sasa imagine high school yenu ilikuwa. Ndio sasa tupo pale eh? Kwa nini? Ndio watu wa high school wasi. Oh. Wasi. Eh, ndio sasa tupo high school, ilikuwa form 2. Tuko form 2 pale kuna wale mabuyu wenyewe ni mabeshte zangu. Wale wenye mimi mnachotana, mkienda lunch, naenda pamoja, mnacheza pamoja, mnasoma pamoja, tukaka yaomba tulikuwa mabuyu wanne. Mabuyu, nitawasema jina Phil Collins, Theuri, Brevin. Yes, na sasa mimi. Ndio tukio pale form 2. Form 1 so wakakuja. Na shule yetu ni mixed. Maboy na madem. Na nimeokoka by the way, nimeokoka. Maboy na madem. Wakakuja form 1. Alafu sasa kuna dem fulani alikuja pia. Yes. Hakuni maliza. Kuna as in okay, huyo dem alikuwa mrembo. Tuongee ukweli, huyo dem alikuwa mrembo. Na sasa mimi na hao maboy mabeshte zangu, ni ile tulikuwa tunachochana because now we are friends. Unajua sasa kuna ile vile tunachochana. Kama yule maboy anachochanaga maboy wa high school that is nisoso tulikuwa tunachochana tunasema so approach your dem nisoso tulikuwa tunachochana tukiwa maboy wa nne baada kuna mmoja alikuwa na guts za ku approach your dem kila siku the whole of form 2 yule dem sasa yuko form 1 mimi sasa sisi tuko form 2 zika fika siku moja by the end I think that time tuko that time ndio wapo nyo uchi that time Mukio ndo? Mukio ni the traditional beach. Ya kugagata. Yeah. Dem tumefika form 2. Niko form 2 that time. Sijui nini ile. Sijui nini ile happen. Hapa sana naanza kuaibika. Sijui nini ile happen. Ilianza kuota na wewe pia. Nikaanza wasila. Love ama la. Sitembea mahali hivi kwa corridor. Ya menifuata nyumba mbio, amekuja, akanisimamisha, akanisalimia ndio nikaishia. Mara tatu the same thing. Niko kwa corridor, amenisimamisha, akanisalimia ndio nikaishia. Kwa ya pili, niko kwa field, akanisimamisha, akanisalimia ndio nikaishia. Mara tatu. Mimi niko na ile ndoto imekuwa serious. Ungetafuta kwa interpretation. Sisi interpretation ungetoa kwa nani? Ndio sasa siku ana interpretation. Na sasa vile mimi najua nilikuwa najua dreams zinamaanisha kitu na according to the Bible and everything. Dreams are very important na dreams zinamaanisha kitu. And so nika decide nita approach your day. Tukiwa high school kuna meals mbili watu wanakulaga high school. Either on Monday mtakula mchele na mbosho ama Tuesday mtakula ugali na cabbage. Na mchele na mbosho ndio sikinge tunapenda. And so siku moja ilikuwa on a Wednesday nakumbuka. Siku mchele na mbosho na mimi nilikuwa napenda mchele lakini hiyo siku nikasema ta stand lunch. Huo day alikuwa anaitwa Mbili. Nikasema sitaenda lunch leo naenda kuongelesha mimi. Na fast. Lakini sikuomba. Sikuomba. Sikia kuona Mary. Na fast ni nini ongelesha Mary? Nilijiprepare mwezi mzima. Nikasema hii mwezi mzima na plan venye ndera kuongelesha hiyo dem. Nisije approach dem tena. Nimejipanga venye ndera kuongelesha hiyo Mary. So lunch time was so dem. Like wale mademu wenye hata waindi huko kukule ugali sijui mchele wanaenda kantini wanapiga soda makeki masweeti vitu kama hizo nzo Meru kwa hapo wametoka kantini na kuji hivi wanapanda hivi kwa field nzo mimi nikaenda nikangojea hapo kwa assembly hapo kwa assembly nikangojea hapo nikasema ndio wale wanakuja hapo sasa yeye Meru na mademu wengine wanne nikasema sawa
ndio tena ku strike. Aya, so wakakuja tu hivi, wakakuja wakafika hapo kwa assembly. First general lunch, nimesema hata siendi lunch, lazima kwanza hii kitu itoke kwa akili yangu. Kwa nini niliota na wewe? Aya, amekuja wakafika hapo nikaita. Sasa nikakuwa gentleman nikaenda, excuse me, Eric, can I talk to you for 1 minute? What happened next? I don't want to imagine. Nenda kuhonji kwanza, tunaweza kuhonji. Jini mwambia pole, hata igisha. What happened next? Aliambia, sitaki story zako. Mbele ama demu wengine. Mbele ama demu wengine wanine. Can you imagine the experience? Sasa, walienda wakicheka wote. Sasa mimi niko hapo. Nimekosa kuna ukula mchele, niko njaa. So in short, nimekataliwa, nimeaibishwa. So nilimiss lunch na yani nilipoteza kila kitu. Nzo nilibaki hapo, sasa kwa sababu uko shule na unataka watu waone, waone niko mefit. So unabaki hapo tu sasa. That's just very bad. Ana kujapia vibaya, bado akaenda. Acha sasa nikwambie vile niko na plan kumwambia. This what niko na plan kwa akili yangu. Kwa sababu ni mota na ye mara tatu. Nika decide nitamwambia. Hivi ndo niko meplan. Niko meplan nitamwambia. Niko naendaga CU. Niko mtu CU tangu kitabu. Niko meplan nitamwambia. Bede. Ni mota na wewe mara kadhaa. So. Acha sasa kwa simu ni Miri. So Miri. Ni mota na wewe mara kadhaa. So. Niko nataka uniambie. Control. Maybe kuna prayer request. Tunaweza kuombea juu. Mungu sijui ananionyesha nini. Hapo ni mistari. Hivyo ndio nimefanya ndamwambia. Mimi mimi moto na wewe sio kwa sababu naendeka huko na request kwa sababu Mungu amenionyesha wewe mara mingi. So labda ni prayer request kuna kitu nataka uombee. Hivyo ndio kwa sababu nimejipanga ndamwambia mimi. Lakini uzuri alikataa stories zangu. Sasa alikataa stories zangu na akakataa deep kuombewa sasa. Alitupa chance. Mimi kama na watch video. Alitupa chance. Ya kuombewa. Mimi nilikuwa nikuombea. Actually, Mary ni kauna watch hii. Jipe nguvu brother. Kauna watch hii video. Acha nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa nataka kukuambia kama uko na prayer request, mimi nataka kukuombea kwa sababu ni mota na wewe. Yeah. So mimi nilikuwa niambie Mary ni mota na yeye, ukisajua nikataa kuongelesha. Haina shida. So tukaendelea hivyo hadi tukamaliza form 4. Then hadi tumemaliza form 4 tujaje ongeleshana. Lakini ile tabia kupitana kwa corridor unapitana, mnaangaliana lakini hakuna mwanadamu kuzalia mwingine. Na bado una meza wapi? Na bado wale mabesti zangu tuachochana. Tuliishi kuchochana hadi form 4 ikaisha hapo na mwenye ameongelesha huyo Miri. Kitu moja kuhusu huyo Miri alikuwa chepe. Alikuwa anapita. Kwanza hesabu. Okay, alikuwa maths club hata mimi nilikuwa maths club. So tulikuwa tunapatana kwa maths club mara nyingi. Wana mtaraimu. Mimi nilikuwa kwa maths club na yeye, lakini kitu kingine happen nilikuwa gana mchujo ya maths club. Wenye hata proceed kwenda maths contest sasa. So pale kwa maths club nakumbuka out of 20 alikuwa anapataga around 18 over 20, 19 over 20, lakini hakuwa ameniacha sana. Mimi nakumbuka kwanza yote mwenye alipata 18. Mimi kwa mchujo sijaipata hata wangu. Serious kwa mchujo. Sijui mchujo za maths, sijui watu walikuwa na maka hii maths sana. Yani hata ile one ya wenye mtu anapewa 2 marks kwa sababu ya working out. Hata hiyo siku anapewa. Hata kuandika jina siku ana serious sijaipata hata one over. Hata formula. Hata formula. Sasa hizo mimi au kupata hadi mimi. Sasa hizo mimi alikuwa pale 18 over 20. So sasa sad. Sad. Kwa sababu ya. Can I ask? Did that hinder you from approaching another? Ama inakupatianga a hard time. Because of that experience. Actually, in your high school, nilikuwa very introvert. So tuseme after high school sasa ndo nimeanza kukua somehow extrovert kiasi na kuongea sana. Hata kama wewe ni unaweza singe kwa kuchigia to make friends. Lakini sasa hizi nikienda mahali where I am new, lazima niende ni make a new friend. So same you ilikuwa kitu yenye bila habe nikiwa high school like I was not overcome. Sasa tangu nimalize high school nime overcome personality yangu sasa nikija kujua. Lakini
hata the reason nimefanya hii video lakini hiyo tutakuja kuongelea in more videos on life from subscribe tutakuwa na blast with his relationship and everything lakini currently hata saa hizi I'm single na sitafuti mtu sitafuti I'm just single nimetulia tu pale na okay sio I'm still growing like kuna zile naona kuna zile standards huko na kwanga mijekea na pia goals nataka ku achieve this so that I can go for this nataka ku achieve this so that I can go for this so tuseme that's the point lakini ya Mary may affect kweli in any way kwa relationship okay haijani affect that like your story ya Mary that is not the reason why I'm single hiyo tu ni experience kwa sababu ya mimi personality yangu ilikuwa ni kwa sisi lakini saa hizi tunaongea na kila mtu lakini najua kuweka boundaries na standard na tunapitia watu tunaongeleza watu tunawapea hata neno na kila kitu so that was my first time ever approaching a girl and also my last time so far your second time to the best. Yes, the second and na utaachwa. Utamuombea, na uishi ukimuombea. Amen. And you build a beautiful home. Amen. Together. Amen. Mm-hmm. Amen. Yeah, see the story. I'm next time you need to come and tell me story yake ya relationships. Kumoja, si ndio? I will. Very soon. Kuna ka story tuna kare. Tune into Life Pro. Subscribe. Nakam. Yes, story nakam. Kuzu Yunis. Anatambia siku moja. And so guys, that is my story about how my first time approached him and how it went down. And so, yes, we are going to be introducing like a segment kuongeaga kuzu because it's life pro. We are talking about life. Pia Fred atakuja atuambie kuzu kapu na madimu wenye ashai rusha mistari, zikabafu, ama kama Fred atakuja atuambie na pia watu kama Yunis watakuwa natuongelesha also on that, so that we can also grow matters, is our stories and relationships, ndio? And also to know the right way, in a godly way, yeah? The right way and in a godly way. So thank you so much, remember to subscribe down below, so that you can get notified, and show me gonga your bell so that you can get notified every time you get to post a new video. Yes, and so Fred ako hapo, amekaa kabla akuwe kwa life, bro. Aya, Fred, ambia wadu kwenye umekua. Hello everyone, I am Imerudi. I'm going to put a camera on my hair. So many videos na manu, especially this coming month, it's July, but see, this coming month, August, tukona videos on talent, tutakona fanya talent. Acha manu, I explained vizuri. Yes, so, Netu Breda mesema, a lot of content ina come very soon, hii mwezi ya August, yeah. Mwezi ya August, already tumesha record different people concerning talents and everything. And so a lot of content is coming up. And show me subscribe kwa Life Pro. Yes. Kwa nako onyesha Fred alirudi. Yeah. Imekuwa miezi nne. Watu wanaulizaga Fred alienda wao. Alienda kunyolewa. Yes. Sasa ushanyolewa bua. Ushanyolewa niko sawa. Yes, so make sure you subscribe down below. Yes. Thank you for always supporting us. Yes, keep it Life Pro. Bye-bye. Subscribe. Ha ha ha.